أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. katika zama za hata Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu dhidi ya waritadi na waasi. Kuhusiana na hilo nilikuwa nimeeleza kikosi cha 9 kilichopelekwa Bahrain. Kuhusu kikosi hicho kuna maelezo yake mengine yanayosimuliwa hivi, ambayo ni kuhusu Hazrat Ala bin Hazrmi pale alipomshambulia Hutum. Imeandikwa ya kwamba Hazrat Ala alimtumia Jarut amri ya kwamba wewe ukiwa na kabila la Abdul Qais uende kupiga kambi katika eneo linalopakana na Hajar ili kupigana na Hutum. Na Hazrat Ala pamoja na jeshi lake akaja kupigana na Hutum katika eneo lile. Washirikina wote wakajumuika kwa Hutum isipokuwa watu wa Darin. Hivyo waislamu wote pia wakajumuika kwa Hazrat Ala bin Hazrmi. Wote wakachimba handaki mbele yao. Wao kila siku wakivuka handaki yao walikuwa wakiwashambulia adui, na baada ya vita kisha walikuwa wakirejea nyuma ya handaki. Hali hiyo ya kivita ikaendelea kwa mwezi mmoja. Katika muda huo huo, usiku mmoja waislamu wakasikia kelele nyingi zikitokea kutoka kambi ya maadui. Hata Ala akasema kwamba je, kuna mtu ambaye ataniletea habari halisi ya adui? Hata Abdullah bin Hazaf akasema kwamba mimi naenda kufanya kazi hiyo. Naye akirejea akatoa taarifa ya kwamba maadui zetu wameelewa, na katika ulevi wanapiga kelele, na kelele hiyo inatoka kutoka kwao. Waislamu waliposikia habari hiyo wakawashambulia maadui, na wakiingia katika kambi yao wakaanza kuwaua. Wao wakakimbilia handaki yao, wengi wakianguka mle wakafa, wengine wakasalimika, wengine wakapata hofu, baadhi yao wakauawa au wakakamatwa. Waislamu wakateka vitu vyote vya kambi yao. Mtu awezaye kusalimika na kukimbia aliweza kuondoka na kitu kilichokuwa juu ya mwili wake, na Abjar akakimbia kwa kujisalimisha. Na Hutum kwa sababu ya hofu alikuwa na hali mbaya, kana kwamba hana uhai mwili mwake. Yeye akaelekea kwa farasi yake, na waislamu walikuwa wameshafika katikati ya kambi za washirikina. Hutum akataka kuwakimbia waislamu na akaelekea mbele ili apande farasi yake, na alipoweka mguu kwenye kikuku kikavunjika. Hat Qais bin Asim akaamua. Baada ya kuviteka vitu vyote vya kambi ya washirikina, waislamu wakitoka kutoka handaki yao wakawasaka. Hat Qais bin Asim akafika karibu na Abjar, lakini farasi ya Abjar alikuwa na nguvu zaidi kuliko farasi ya Hat Qais. Yeye akapata hofu ya kwamba Abjar asije akanikimbia, hivyo yeye akampiga farasi ya Abjar mkuki wake.
kwenye mgongo wake na farasi akapata majeraha. Imeendikwa ya kwamba abjar akakimbia, yani hakuweza kukamatwa. kuna riwaya isemayo ya kwamba hat qais bin asim akampiga abjar kwenye kichwa chake na kisha yeye akapata majeraha makali, na hat qais akamshambulia tena naye akaloa na damu. asubuhi hat ala akawagawia wanajeshi mujahidin mali ya ghanima, na watu waliokuwa wameonyesha ushujaa na ujasiri mkubwa katika vita yeye akawapatia mavazi ya machifu waliokuwa wamekufa katika vita. miongoni mwao alikuwepo hat afif bin munzar, hat qais bin asim na hat samama bin asal. mavazi aliyopewa hat samama, katika nguo hizi kulikuwa na kanzu moja ya hutum yenye rangi nyeusi iliyokuwa na nukshi na yenye thamani kubwa, ambayo hutum akivaa alikuwa anatembea kwa kibri na maringo. habari ya vita hiyo na ushindi wake ikapelekwa kwa hat abubakar. hat ala akamwindikia hat abubakar barua, na katika barua yake akampatia taarifa ya kushindwa kwa watu wa handaki na mauaji ya hutum ambaye zaid na muammar walikuwa wamemua, na akamwindikia kwamba ama baadu mwenyezi mungu alinianganya akili za maadui zetu na akamaliza nguvu zao kwa pombe waliyokunywa wakati wa mchana. sisi tukavuka handaki na tukaingia katika kambi zao na tukawakuta wakiwa wameleva chakari, tukawaua wote isipokuwa wachache tu. mwenyezi mungu akamwangamiza hutum vile vile. hat ala akateka hajar na maeneo yaliyo jirani yake, lakini waajemi wengi walio wenyeji wa kule wakaendelea kupinga serikali mpya na wakawa maadui zake. wao mara nyingi wakieneza habari hii walikuwa wakileta hofu kwa watu ya kwamba muda si muda serikali ya madina itapinduliwa katika hajar. mafruk shebani anakuja na majeshi ya kaumu yake taghlab na nimr. hat abu bakar siddiq raziallahu taala anhu alipopata habari hizi yeye akamwindikia hat ala bin hazrmi ya kwamba baada ya kupeleleza ukijua ya kwamba banu shaban bin swalaba ambao kiongozi wake alikuwa mafruk wana nia ya kuwashambulieni na watu wenye shari wanasambaza habari hiyo, basi wewe utume jeshi ili kupigana nao na uwamalizi kabisa na uwapatie makabila yaliyo nyuma yao hofu ili wao wasithubutu kuleta ufisadi. waritadi walijumuika katika darin. baadhi ya wanahistoria wameandika ya kwamba vita vya darin ilitokea katika zama za ukhalifa wa hat abubakar sidik raziallahu taala anhu, lakini wanahistoria wengine wanasema ya kwamba vita vya darin ilikuwa imetokea katika zama za umar raziallahu taala anhu. kwa vyovyote vile waritadi walikusanyika katika darin. darin ilikuwa kisiwa cha guba ya uajemi ambacho kinapatikana kikiwa na maili chache kutoka bahrin. familia za kikristo zilikuwa zikiishi katika eneo hilo. baada ya kushindwa na hat ala waliosalimika, waasi wengi wao wakitumia safina wakaelekea darin na watu wengine wakarejea katika maeneo ya makabila yao. hat ala bin hazrmi akawaindikia watu wa kabila la bakar bin wail ambao walikuwa waislamu, yani walikuwa hawakuritadi, ya kwamba wao wapigane nao. pia akawaamuru hat utaba bin nihas na hat amr bin abdul aswad ya kwamba nini muendelee kubaki kule kule mlipo, na kwa ajili ya kupigana na waritadi mupige kambi kwenye kila njia. pia akamwamuru hadrat misma ya kwamba
akamwamuru hat misma ya kwamba yeye mwenyewe asonge mbele na apambane na waritadi, na akawaamuru hat khasafa temi na hat musanna bin harisa shebani ya kwamba wao pia wapigane na waritadi. Musanna bin harisa akatoa mchango mkubwa wa kuzima moto wa fitina ya uritadi katika Bahrain. Yeye pamoja na jeshi lake akamsaidia hat Ala bin Hazrmi, na kutoka Bahrain akaelekea upande wa kaskazini. Yeye akateka Katif na Hajar na akaendelea kupigana na waritadi mpaka akateka majeshi ya Kiajemi na watendaji wake ambao walikuwa wamewasaidia waritadi wa Bahrain. Kwa ajili ya kupigana na waritadi, yeye akawakusanya watu waliokuwa wamesimama imara juu ya Islam na akaingia katika jeshi la Ala bin Hazrmi. Karibu na pwani akaelekea kwenda mbele kuelekea kaskazini, na hat Abu Bakar alipomuuliza hat Qais bin Asim kuhusu hat Musanna bin Harisa, hat Qais akasema ya kwamba huyo siye mtu asiye maarufu, bali yeye ni Musanna bin Harisa Shebani. Hivyo hat Musanna bin harisa Shebani kwa ajili ya kuwazuia waritadi akapiga kambi katika njia zao, na kutoka waritadi baadhi yao wakatubu na wakasilimu na islamu yao ikakubaliwa, na wengine wakakataa kufanya toba na wakaendelea na uritadi wao. Wao wakazuiliwa kwenda katika maeneo yao, hivyo wao wakarejea walipokuwa wametoka, hadi wao pia kwa kutumia safina zao wakafika Darin. Hivyo Mwenyezi Mungu akawakusanya wote katika sehemu moja, yani kwenye Darin. Hat Ala bin Hazrmi bado alikuwa amepiga kambi katika jeshi la washirikina, ambapo akapokea majibu ya barua zake kutoka kwa Bakr bin Wail, na yeye akajua ya kwamba wao, yani Bakr bin Wail, watafuata amri ya Allah na wataunga mkono na dini yake. Hat Ala alipopata taarifa sawa na matakwa yake, yani wao ni waislamu na hawajafanya uasi na hawatapigana vita, yeye akawa na yakini ya kwamba yeye atakapoondoka basi nyuma yake watu wa Bahrain hawatapata shida yoyote. Hapo yeye akasema kwamba sasa waislamu wote waelekee Darin, na yeye akawaambia kwamba waelekee Darin. Tukio hili ambalo maelezo yake yatakuja mbele, tukio hili jinsi lilivyosimuliwa kizwahiri inaonekana kuwa ni jambo lisilowezekana, kwamba walivukaje bahari. Masimulizi ya tukio hilo yanaweza kuwa na ukweli kiasi fulani, lakini pia inawezekana kwamba waliosimulia wametia chumwi ndani yake, yani wamefanya mubalagha. Huzur anasema kwamba kwa vitu vile kama kuna ukweli wote, basi ufafanuzi wake ni upi nitaueleza mwishoni mwake. Kwa vitu vile inasimuliwa ya kwamba waislamu hawakuwa na safina na kadhalik, ambazo kwa kupanda safina zile wangeweza kufika kwenye kisiwa. Kwa kuona hali hiyo, hat Ala bin Hazrmi akasimama na akiwakusanya watu akatoa hutuba mbele yao, na katika hutuba yake akasema kwamba Mwenyezi Mungu amewakusanyeni makundi ya mashetani na amepeleka vita iingie baharini. Yeye katika bara amekwisha waonesheni nishani zake, ili kwa kupitia nishani zake mupate somo baharini. Muelekee kwa maadui zenu, na mkipasua bahari muelekee kwa maadui, kwani Allah kwa ajili yenu amewakusanya wote kwa pamoja. Wao wakajibu kwamba wallahi tutafanya hivyo, na baada ya kuona muujiza wa bonde la Dahna, maadamu tuko hai hatutawaogopa. Riwaya hiyo inapatikana katika Tabri. Muujiza ule ambapo ngamia zao waliokuwa wamewakimbia waislamu walikuwa wamewarejea, na chemchem ya maji pia ilikuwa imebubujika.
kuhusu muujiza huo wao wakasema kwamba tumeshaona muujiza ule, hivyo sasa tutaona muujiza wa kutembea juu ya maji ya bahari. hat alaana waislamu wote wakitoka huko wakaja kwenye pwani ya bahari. hat alaana wenzake walikuwa wanafanya maombi mbele ya allah: ya arhamurrahimin, ya karimu, ya halimu, ya ahadu, ya samadu, ya hayu, ya muhyil maut, ya hayu ya qayyum, la ilaha anta ya rabbana. e mwenye kurehemu zaidi kuliko wote wanaorehemu, e mkarimu, ewe uliye mpole sana ambaye ni mmoja, e asi mhitaji yote ilhali wote wanakuhitaji, e uliye hai ambaye huwajalia wengine uhai, ewe mwenye kuwahuisha wafu, e uliye hai na unawajalia wengine uhai, e uliye qaim na mwenye kuwasimamisha wengine. hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa wewe tu, e mola wetu. kwa vyovyote vile inasimuliwa ya kwamba hat ala akawaambia watu wote wa jeshi ya kwamba wakifanya dua hiyo waingize vipando vyao katika bahari. hivyo waislamu wote wakimtii kiongozi wao hatala bin hazrmi wakapanda farasi na punda na ngamia na nyumbu zao na wakawaingiza baharini. kisha ni kudra ya mungu kwamba wakavuka guba ile bila hasara yote. ilionekana kuwa wanatembea juu ya mchanga laini ambapo maji yamemwagwa juu yake, mpaka hata miguu ya ngamia pia haikuzama na hakuna kitu chochote cha waislamu kilichopotea baharini. kuna habari ya kupotea kwa mzigo mdogo tu ambapo talha akaubeba tena na kuuleta. kwa vyote vile inasimulia kwamba safari kutoka pwani hadi darin ambayo ilikuwa inachukua siku moja na usiku, lakini msafara huo katika muda mchache tu wa siku moja ukamaliza safari ile. katika tarikh tabri hayo ni maelezo yaliyoelezwa, lakini baadhi ya waandishi wa zama hizi wanatoa ufafanuzi wake na wakieleza tukio hili la kuvuka bahari wanasema ya kwamba inawezekana ya kuwa wakati ule jazar itakuwa imetokea katika guba ya uajemi au riwaya zimetiwa chumwi, na hakika ndiyo hii ya kwamba waislamu watakuwa wamepewa safina kutoka kwa wenyeji ambazo wakizipanda wawe wamevuka bahari. lakini katika riwaya habari kama hizi hazijatajwa popote. watu mbalimbali wameandika riwaya hiyo, wao wameeleza habari ya kuvuka bahari, lakini hakuna shaka ya kwamba waislamu walikuwa wamefika darin. walifikaje mwenyezi mungu anajua zaidi na anajua vizuri. waila kuhusu miujiza hatmusleh maud raziallahu taala anhu ametuongoza katika tafsiri yake na akieleza tukio la hat musa alahissalam. hat musleh maud ameeleza maelezo yake ambayo mimi naeleza hapa. hat musleh maud akieleza tukio la kupasuka kwa bahari wakati wa hijra ya hat musa alahsalatu wassalam, na akieleza ufafanuzi wake anasema tukio ambalo limeelezwa ndani ya kurani tukufu, anasema kwamba sawa na maelezo ya kurani tukufu hali ya tukio kama inavyoelezwa ndiyo hii ya kwamba wana wa israeli walikuwa wakielekea kuingia katika ardhi takatifu, ndipo nyuma yao jeshi la firauni likawafikia. kwa kuona jeshi lake wana wa israeli wakaogopa na wakazani kwamba sasa wao watakamatwa, lakini mwenyezi mungu kwa kumpitia hat musa akawatia moyo na akamwambia hat musa kwamba piga bahari kwa fimbo yako, na matokeo yake yakawa hivi kwamba bahari ikatengana nao wakapita, na pande zao mbili yalikuwa maji ambayo yalikuwa yakionekana juu kama iwe milima ya mchanga. jeshi la firauni likawafuata, lakini wana wa israeli walipovuka kwa usalama maji yakarejea tena na wamisri wakaghariki. hazur anasema kwamba sasa ili tuweze kufahamu tukio hilo tukumbuke ya kwamba sawa na maelezo ya kurani tukufu miujiza yote inatokana na allah, yani inatoka kwa allah, na mtu yote anakuwa hana mamlaka ndani yake. basi kuinua kwa hat musa fimbo yake kisha kuipiga bahari kulikuwa kwa ajili ya alama fulani tu, na sio kwamba fimbo hiyo ya hat musa ilikuwa na mchango wake fulani katika kuitenga bahari. pia ikumbukwe ya kwamba
kutoka maneno ya Qurani tukufu, hiyo haithibitiki kamwe ya kwamba bahari ilikuwa imepasuka katika vipande viwili na hat Musa alikuwa amepita katikati, bali katika Qurani tukufu kuhusu tukio hilo maneno mawili yametumika. Moja ni faraka na neno jingine ni infalaka, ambazo maana zake ni ikatengana. Basi sawana maneno ya Qurani tukufu, maelezo ya tukio hilo tunayoyapata ndiyo hii ya kwamba wakati wa kupita kwa wana wa Israeli bahari ilikuwa imetengana, yani ilikuwa imekuwa mbali na ufukwe na sehemu ile ilikuwa imesha kauka, na wakati ule wana wa Israeli walikuwa wamepita. Hivyo kuhusu maisha ya Napoleon imeandikwa ya kwamba yeye alipovamia Misri, yeye pia pamoja na jeshi lake alikuwa amepita karibu na ufukwe wa bahari nyekundu na wakati wa Jazr, na alipokuwa akipita muda wa mad, yani kusambaa kwa maji ulikuwa umevadia, na yeye alikuwa amenusurika kifo kwa shida. Katika tukio hilo kulikuwa na muujiza ya kwamba Mwenyezi Mungu aliwafikisha wana wa Israeli mbele ya bahari wakati ambapo kulikuwa na muda wa Jazr, na hat Musa alipoinua mkono wake sawa na amri ya Allah maji yakaanza kupungua. Lakini jeshi la Firauni lilipoingia baharini likapata vizuizi vya ajabu katika njia yake, na kwa sababu yake jeshi lake likaenda nyuma ya wana wa Israeli kwa mwendo mdogo sana, na bado lilikuwa ndani ya bahari. Ndipo muda wa mad ukawafikia na wao wakazama baharini. Katika bahari mad na Jazr inaendelea kutokea, na katika muda mmoja maji yanakwenda mbali nyuma kabisa ya ufukwe wake, na katika muda mwingine yanakuja mbele. Tukio la kupasuka kwa bahari linahusika na hali hiyo hiyo ya mad Jazr. hat Musa alipita katika bahari katika muda ambapo kulikuwa na muda wa Jazr, na bahari ilikuwa imeenda nyuma, na baada yake Firauni akaja akafika. Yeye kwa kuwa alikuwa ameanza kuja nyuma ya hat Musa baada ya kupita kwa siku moja, hivyo yeye alipofika baharini wakati ule hat Musa alikuwa ameshavuka sehemu kubwa ya bahari. Firauni akiwaona wakivuka akaingia kwa haraka, lakini mchanga wa bahari uliokuwa na maji ukawa sababu ya kuwaangamiza vipando vyake, na miguu yao ikaanza kunasa katika bahari. Wao wakachelewa mpaka muda wa mad ukawadia na maji yakaanza kuzidi. Sasa yeye hakuwa na njia, yeye hakuwa na nguvu ya kusonga mbele wala kurudi nyuma. Matokeo yake ni kwamba maji ya bahari yakawakamata katikati na watu wake wengi wakaghariki kwenye bahari. Na kwa kuwa muda wenyewe ulikuwa wa mad na maji ya bahari yalikuwa yakielekea kwenye pwani, hivyo maji hayo yakasukuma maiti zao na kuleta ufukweni. Kwa vile vile Waislamu walikuwa wamefika Darin kama nilivyoeleza, na inawezekana kuwa tukio la namna hiyo litakuwa limetokea la mad Jazr. Baada ya kufika Darin kulitokea vita kali ya Waislamu na Waritadi, na vita kali ikatokea kati yao, na katika vita hiyo waasi wote wakauawa. Hakuna aliyesalimika mwenye kutoa habari. Waislamu wakawafanya ahli zao kuwa watumwa na wajakazi, na wakachukua mali zao, na kila mpanda farasi akapewa 6,000 na kila mwenye kutembea kwa miguu akapewa dirhamu 2,000 kama ghanima. Waislamu wakatumia siku nzima katika kazi hii, na wakimaliza wao wakarejea nyuma. Kuna tukio la kuuawa shahidi kwa Hasumama bin Usal ambalo limeandikwa hivi ya kwamba hat Ala bin Hazrmi aliwaleta watu wote isipokuwa wale waliopenda kuishi kule. Hasumama bin Usal pia alikuwa miongoni mwa wale waliorejea. Abdullah bin Hazaf anasema kwamba sisi tulikuwa tumeketi karibu na chemchem ya Banu Qais bin Thalba. Watu wakamwona Hasumama na wakaona kanzu ya Hutum alikuwa amevaa. Hiyo ilikuwa kanzu ya Hutum ambayo baada ya mauaji ya Hutum Hasumama alikuwa amepewa kama mali ya ghanima. Wakamtuma mtu moja na wakamwambia kwamba nenda ukamuulize Sumama kwamba kanzu hiyo umeipata kutoka wapi, na pia umuulize kuhusu Hutum kwamba je, wewe ulikuwa umemua Hutum.
hutum alikuwa kiongozi wao au kuna mwingine aliyemua yeye akaja na akaamuri hasumama kuhusu kanzu hasumama akasema kwamba mimi nimepewa kanzu huyo katika mali ya ghanima ye akasema kwamba je umemua hutum hasumama akasema hapana ijapokuwa nilikuwa na tamani kwamba mimi ningemua mtu huyo akasema kwamba kanzu huyo umeipata kutoka wapi hasumama akasema kwamba nimekusha kupatia tayari jibu lake kwamba nimepewa katika mali ya ghanima mtu huyo wa kabila lake akarejea kwa marafiki zake na akawaambia kuhusu maongezi yote kisha wao wote wakaja kwa hasumama na wakaja kumzingira na wote wakasema kwamba wewe ni muaji wa hutum hasumama akasema nini waongo mimi sikumua isipokuwa kanzu hiyo nilikuwa nimepewa kutoka mali ya ghanima wa wakasema kwamba muaji ndiye anayepewa sehemu hasumama akasema kanzu hiyo ilikuwa si juu ya mwili wake bali tumeipata kutoka kipando chake au kwenye mzigo wake watu wakasema hapana wewe unasema uongo na kisha wakamua shahidi kuhusu kikosi cha 10 imeendikwa kwamba kikosi hicho kilikuwa cha Swaid bin Muqarrin zidi ya waritadi waasi ya kwamba Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu alimpatia Swaid bin Muqarrin bendera moja na akamwamuru ya kwamba yeye aelekee Tehama kwenye eneo la Yemen. Tehama Yemen katika lugha maana ya tehama ni joto kali na kusimama kwa upepo na pia kwenye lugha kuna maana zake zingine yani ardhi ambayo ni ya pembeni na katika Yemen upande wa magharibi na kaskazini karibu na ufukwe wa bahari Kulzum kuna sehemu ambayo inaitwa Tehama na katika ardhi hiyo kuna milima inayopatikana na mipaka yake ilikuwa inapakana na Makka na upande wa pili ilikuwa inapakana na kusini mwa Yemen. Tehama ilikuwa wilaya ya Yemen na ndani yake kulikuwa na vijiji na miji mingi. Huu ulikuwa utambulisho wa Tehama. Utambulisho wa Swaid bin Muqarrin ndio huu kwamba baba yake alikuwa akiitwa Muqarrin bin Ais na alikuwa akitokana na kabila la Buzena. Kuni yake ilikuwa Abu Adi na pia alikuwa anaitwa Abu Amr. Katika mwaka wa 5 hijria akakubali Islam na katika vita vya Handaki akashiriki pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kisha baada yake akaendelea kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita zote. Alikuwa ndugu ya Nu'man bin Muqarrin ambaye katika ushindi wa Kiirani alikuwa ametoa michango mikubwa katika vitabu vya historia. Kwenda kwa Swaid katika vitabu vya historia maelezo haya hayapatikani kwamba Swaid alikuwa ameenda Tehama na alikuwa amepigana na waritadi, isipokuwa katika vitabu vya historia kuna matukio ya watu wa Tehama na jinsi walivyoritadi na walivyoasi yamesimuliwa hivi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 10 hijria baada ya hijjatul wida katika Yemen akawateua wakusanyaji wa zaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amegawa Yemen katika sehemu 7 na juu ya Tehama alikuwa amemteua Tahir bin Abu Hala kama mtendaji. Katika Tehama kulikuwa na Waarabu na kulikuwa na makabila mawili muhimu, moja Ak na kabila jingine Ashar. Katika Tarikh Tabri imeandikwa kwamba kwanza kabisa Ataab bin Asid na Usman bin Abul As wakamwindikia Abubakar kwamba katika eneo letu waritadi wamewashambulia Waislamu. Waritadi walikuwa si waritadi tu bali kama nimekushaeleza tayari mara kadhaa kwamba watu hawa walikuwa wakiwashambulia Waislamu na hiyo ndio ilikuwa hali katika Tehama. Ataab alimtuma ndugu yake Khalid bin Usid kwa ajili ya kupambana na watu wa Tehama, ambapo kundi kubwa la Banu Mudlij na makundi mbalimbali ya Khaza na Kinana na familia ya Banu Mudlij, Banu Shunub chini ya uongozi wa Jundub bin Sulma
wakiritadi walikuwa wamejumuika kupigana na waislamu. Majeshi yote mawili yakapigana vita na Khalid bin Asid akapigana nao na akawaua watu wengi. Katika tukio hilo watu wengi wa Banu Shunub wakauawa. Baada ya tukio hilo idadi yao ikapungua sana. tukio hilo likasafisha eneo la Atab kutoka fitna ya uritadi na Jundub akakimbia. Kisha yeye akasilimu tena baada ya muda. Katika riwaya moja inapatikana kwamba baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Tehama kabila Ak na Asher walikuwa wamefanya uasi, na maelezo yake ndiyo haya kwamba pale walipopata taarifa ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam watu mbalimbali kati yao wakajumuika, na watu wa kabila la Khazam pia wakaja kuungana nao. Wao wakapiga kambi katika eneo la Alab karibu na bahari, na wanajeshi wengine pia wakaja kuungana nao ambao walikuwa hawana kiongozi yoyote. Alab pia ni kati ya Makka na Sahel. Kuna eneo la kabila Ak. Tahir bin Abu Hala akamjulisha Abubakar kuhusu habari hiyo, na mwenyewe akaelekea kupambana nao, na taarifa ya kuondoka kwake pia akamwindika Abubakar. Pamoja na Tahir, Masruk Aki na kutoka kabila Ak baadhi ya watu walikuwepo ambao walikuwa hawakuritadi hadi wao wakaenda kukutana na watu wengine katika eneo la Alab, na kisha baada ya kupigana nao vitakari Mwenyezi Mungu akawajalia ushindi. Waislamu wakawaua, na katika njia zote harufu ya maiti zao ikaenea na Waislamu wakapata ushindi wenye shani. Mwandishi moja akieleza matukio ya uritadi katika Tehama ameandika kwamba Tahib Abi Hala alikuwa ametoa mchango mkubwa wa kufuta uritadi katika Tehama, ambaye alikuwa ameteuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mtendaji, na Tehama ilikuwa watani wa kabila Ak na Ashriyo. Kisha Abubakar akamwamuru Ukasha bin Saur kwamba yeye aishi Tehama, na akiwakusanya wenyeji wa Tehama asubiri amri ya Abubakar. Hata Ukasha wakati wa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya kazi kama mtendaji juu ya maeneo mawili ya Hazarmaut, Sakasak na Sukun, na hata Abubakar akamtuma Jalil bin Abdullah Bajli kwa kabila la Bajila, na akamwamuru kwamba yeye akiwachukua Waislamu waliosimama kidete juu ya Islam apigane na wale walioritadi, na kisha afike kwa kabila Khasam na apigane vita na wale walioritadi. Jazir pia akaelekea kwenye kikosi chake, na amri ambayo alikuwa ametoa Siddiq Akbar ye akaitekeleza, na hakuna aliyepigana naye isipokuwa watu wachache tu. Yeye akawaua na akawasambaratisha. Huzuri anasema kwamba habari hizi bado zinaendelea, nitaeleza katika siku za usoni kuhusu kikosi cha 11, na muda huu ningependa kuwazungumzia baadhi ya marehemu. Katika marehemu hawa wawili ni vijana wetu kutoka nchi ya Burkina Faso. Juni 11 wakati wa jioni walipokuwa katika eneo lao Dori, walikuwa katika kijiji kimoja ambapo magaidi wakawashambulia watu mbalimbali na watu wengi wakauawa kutokana na tukio hilo la ugaidi. Na katika tukio hilo vijana wetu wawili yani khudam wakauawa shahidi ambao walikuwa wakifanya kazi katika duka lao. Risasi zikapigwa na watu hawa wakauawa shahidi papo hapo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mmoja anaitwa Diko Zakaria, umri wake ulikuwa miaka 32. katika mkoa wa Dori aliweza kuitumikia jamaat kama regional qaid Khudamul Ahmadiyya,
na alikuwa amekwenda kuhifadhi Qur'an tukufu katika madrasatul hifz Ghana. Akahifadhi kwa kiasi kisha akarejea, na daima alikuwa tayari kuitumikia jamaat, na alikuwa anasema labbaik, na alikuwa anajitolea sana. Alikuwa na swali sala 5 bila kukosa, alikuwa na swali tahajjud na nafil bila kukosa, alikuwa anatoa michango yake yote kwa wakati, na akipata kipato zaidi alikuwa anatoa mchango juu yake. Alikuwa anaupenda sana jamaat na ukhalifa. Alikuwa anasikiliza hutuba yangu ya Ijumaa bila kukosa, na alikuwa anaangalia vipindi vingine vya MTA kwa shauku sana. Mwalimu wake anasema kwamba nilikutana naye katika kikao cha mwisho, na yeye akasema alikuwa akitamani sana kwamba apate nafasi ya kumwona khalifa wa zama, aweze kupata nafasi ya kukutana na khalifa wa zama. Mwalimu ameandika kwamba kijana huyo alikuwa mtumishi mzuri mwenye mifano. Ameacha nyuma mke na mabinti wawili na kijana mmoja. Shahidi mwingine alikuwa Diko Musa Saheb. Umri wake ulikuwa miaka 64. wakati huu yeye alikuwa qaid Khudamul Ahmadiyya wa majlis yake Saitinga. Alikuwa anashiriki katika vipindi mbalimbali vya jamaati yake, na alikuwa anawahimiza wengine. Alikuwa anatoa mchango bila kukosa na kuswali. Katika jamaati yake kulikuwa hakuna msikiti, hivyo yeye alikuwa akifanya juhudi kwamba watengeneze msikiti na waswali. Alikuwa ananiindikia barua bila kukosa, na mtu fulani alipokuwa anaenda kuzuru tawi lake, ye alikuwa anamkarimu sana, alikuwa anamsaidia katika ziara yake. Ye ameacha nyuma wake wawili na mabinti 3. Mwenyezi Mungu awaghufirie na awarehemu, awanyanyue katika daraja. Kuhusu mashahidi hawa wawili, Amir Jamaat wa Burkina Faso anaandika kwamba Khuddam walikuwa ndugu ya mwalimu wetu Diko Ahmad Borima Saheb, ambaye ni msimamizi mkuu wa redio Ahmadiyya Dori, yani ndugu yake. Katika familia yao jumuiya ilipatikana kwa kumpitia baba yao Ibrahim Saheb, ambaye alikuwa na ikhlasi kubwa na alikuwa mhubiri mzuri, na aliwahi kuwa Zaim Ansarullah wa mkoa wa Dori. Kifo chake kilikuwa kimetokea mwaka 2011. Kisha mbele Amir Saheb ameniandikia kuhusu dua kwamba katika Burkina Faso tangu 2015 mashambulizi mbalimbali yanaendelea kufanywa na magaidi, na katika maeneo mbalimbali ya kaskazini ya nchi hali ni mbaya. Watu milioni 2 wamekosa makazi yao. Mwenyezi Mungu awaletee amani. Na jinsi hali ya kiuchumi na kisiasa inaendelea kuharibika katika dunia, uwezekano wa ugaidi zinaendelea kuzidi zaidi. Mwenyezi Mungu aurehemu ubinadamu na awapatie viongozi akili. Marehemu anayefuata ni Muhammad Yusuf Baloch Saheb Ibn Nuram Khan Saheb, Basti Sadekpur, Zila Umarkot, Sindh, ambaye alifariki dunia katika siku za nyuma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Marehemu ni Baloch, alikuwa mkazi wa Dera Ghazi Khan. Alikuwa amezaliwa huko mwaka 1934. Kwa kumpitia Maulana Ghulam Sirajki Saheb, jumuiya ilipatikana katika familia yake, na baada ya kutokea uhuru wa India na Pakistan alihamia na akaja kuangalia ardhi ya Tahrike Jadid katika Sadakpur, Umarkot. Kwa muda akaishi katika mji wa Rabwa kwa miaka 6, na akaweza kutoa huduma kama mtumishi wa misikiti. Kwa fadhili ya Allah alikuwa musi. Ameacha nyuma mke na wana 7 na mabinti 4. Kuna kijana wake ambaye ni Shabir Ahmad Saheb, ni mbashiri wa jamaat, na siku hizi anaitumikia jamaat katika nchi ya Ivory Coast. Na akiwa katika uwanja wa mahubiri hakuweza kushiriki katika mazishi ya baba yake. Kuna wajukuu zake wawili ambao ni mbashiri wa jamaat. Mwana wake Shabir Saheb, mbashiri wa jumuiya, anaandika kwamba baba yetu alikuwa na sifa chungu nzima. Sisi tumemwona baba yetu akiswali tahajjud bila kukosa,
na kila siku baada ya alfajiri alikuwa anasoma Qur'an tukufu kwa sauti ya juu. Alikuwa anaupenda sana ukhalifa. Anasema kwamba kila nilipoenda nyumbani alikuwa akiniita na alikuwa ananiambia kwamba ukumbuke mambo yangu mawili: moja, uwe mwaminifu kwa ukhalifa na utimize haki ya wakfu wako. Anasema baba yetu alikuwa mkarimu sana, alikuwa akiwaleta wageni nyumbani, na juu ya kifo chake watu wengi walikuja na wakamkumbuka marehemu kwa maneno mazuri sana, na wengine wakasema kwamba leo baba yetu amefariki dunia, kwani baba alikuwa anawasaidia sana watu maskini. marehemu anayefuata ni aziza mubaraza faruk wakfe nao mkazi wa rabwa, ambaye alikuwa binti wa faruk ahmad saheb. yeye pia alifariki dunia katika siku za nyuma. inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. binti huyo alipokuwa na miaka 11 kwa sababu ya kugusa waya wa umeme wa juu, mikono yake miwili ilikuwa imepata faliji na ilikuwa imeharibika. kisha wakalazimika kukata mikono yake miwili, lakini hata katika hali kama hiyo binti huyo hakuvunjika moyo. akaendeleza masomo yake. kwanza akafanya mazoezi ya kuandika kwa kushika kalamu na mdomo wake, kisha akafanya mazoezi ya kuandika kwa kushika kalamu na vikoni vyake, na katika miezi michache tu akaanza kuandika vizuri. akaendelea na masomo yake, na baada ya muda familia yake ikahamia Rabwa, ambapo akaendelea na masomo yake. mwaka 2013 akafaulu BA katika matokeo mazuri, na kisha kutoka Talim Islam College akafanya MA Arabi. akiwa wakfe nao akatoa huduma katika Tahir Heart Institute. akajifunza Qurani tukufu kwa talafuzi sahihi na pamoja na tafsiri, na daima alikuwa anapata maksi nzuri 100%, na alikuwa anawafundisha watoto Qurani tukufu katika mtaa wake. ameacha nyuma wazazi na ndugu wawili na dada wawili. Mwenyezi Mungu amghufiri na amrehemu na awajalie wazazi wake subira. marehemu anayefuata ni mheshimiwa Anzumana Batara Sahib, ambaye alikuwa mwalimu wa jumuiya nchini Ivory Coast katika eneo la Masa Dago. yeye pia siku za nyuma alifariki dunia. inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. mbashiri mkuu wa Ivory Coast anaandika kwamba marehemu alikuwa na tabia njema sana. alikuwa na tabia ya kuswali na kufunga saumu. alikuwa na tabia ya kufanya maombi mengi, na alikuwa mtu mtukufu sana. alikuwa akiswali nafal nyingi sana, na kila Jumatatu na Alhamis alikuwa anafunga saumu za nafal. maombi yake yalikuwa yakipokelewa sana. alikuwa na upendo mkubwa na ukhalifa. alikuwa mbashiri mzuri sana. mwaka 1997 kwa kupitia ndoto yake akakubali ahmadiyat, na katika ndoto yake akaona kwamba yeye yupo msituni na kuna sehemu iitwayo Nasia, ni kijiji. anaelekea huko na anatengeneza njia na upanga ili aende huko, na pia anasoma kalema tayiba kwa sauti ya juu. anasema kwamba baada ya kuona ndoto hiyo, siku moja nikapata taarifa kwamba mbashiri moja mwanajamaat Umar Muaz Saheb amekuja Nasia kwa ajili ya mahubiri. marehemu pia akafika Nasia, na baada ya kusikiliza ujumbe wa jamaat akafanya baiati, na akasema kwamba huu ni ujumbe ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amenionyesha katika ndoto, kwamba mimi niende katika kijiji kile ambapo nitapata dini. baada ya kujiunga na ahmadiyat akajitolea wakfu kama mwalimu wa jamaat, na kisha akaanza kuitumikia jumuiya yake kama mwalimu wa jamaati. mwaka 2002 katika nchi yake vita ya wenyewe kwa wenyewe ilipotokea, markaz haikuweza kuwa na mawasiliano nao. mwalimu saheb akaendelea kuwahubiri na akaendelea kuwalea wanajamaati, na akaendelea kufanya kazi ya malezi na mahubiri, na akaendelea kutoa taarifa katika markaz. hivyo yeye katika kijiji chake kwenye nyumba yake alikuwa amejenga msikiti mmoja kwenye ua lake,
na katika sehemu hiyo hiyo alikuwa anafanya kazi ya malezi ya jamaat. Pia alikuwa akitoka mbali na kuja kushiriki katika mipango mbalimbali ya jamaati. Mwaka 1998 akapata nafasi ya kushiriki katika jalsa salana Uingereza. Pia akapata bahati ya kukutana na Hazrat Rabi rahimahullah taala, na pamoja na Hazur rahimahullah taala akashiriki katika kipindi cha MTA kiitwacho French Mulakat, na alikuwa na furaha kubwa sana juu ya kikao hicho. Alikuwa anawaambia watu kwamba kikao hicho ni sehemu nzuri ya maisha yangu ambayo siwezi kueleza katika maneno. Mwaka 2004 mimi nilipotembelea Burkina Faso, marehemu alikuwa amekuja kukutana nami na akasema kwamba mimi nakutana nawe kwa sababu ya kupata maisha mapya, na kwa sababu ya ziara yako Mwenyezi Mungu amenijalia na amenipatia fadhila yake na amenipatia baraka. Akasema kwamba miezi miwili iliyopita nilikuwa nimeugua vibaya mpaka watu wa nyumba yangu wakafahamu kwamba huenda huo ni muda wangu wa mwisho. Anasema wakati ule nikaona katika ndoto khalifa, yani akaniona mimi kwamba mimi napapasa mkono juu ya kichwa chake, na anasema kwamba katika ndoto nikahisi kwamba maradhi yote yameniondoka. Anasema nilipoamka nikaona kwamba nilikuwa nimekusha pona kabisa. Hivyo mimi nilipoenda kuzuru yeye, akasema kwamba ndoto ambayo nilikuwa nimeiona wewe uifanye kwa matendo, na akaweka mbele yangu kichwa chake ili nipapase mkono juu ya kichwa chake. Na alikuwa na furaha kubwa sana, alikuwa na uhusiano kamili na uhusiano wenye unyofu na ukhalifa, na alikuwa anawaambia watu kwamba maisha haya ambayo nimepewa ili niweze kuitumikia dini, na mimi nitatumia maisha yangu yote katika kazi hiyo. Na ye akatimiza ahadi yake, akapata umri wa miaka 94 na hadi mwisho wake akaendelea na kazi. Alikuwa anatembelea matawi mbalimbali yaliyo karibu, na pia akakutana nami mwaka 2008 nilipoenda kuitembelea Ghana. Ye akaja huko na akashiriki katika jalsa salana ya Ghana. alikuwa na furaha kubwa sana. Mbashiri Bandoko Shah Saheb anasema kwamba marehemu alikuwa anawapenda sana wabashiri watokao Pakistan. Alikuwa anakutana nao kwa unyenyekevu mkubwa na alikuwa anawaheshimu sana, na alikuwa anashiriki katika michango mbalimbali. Alikuwa kwenye mstari wa kwanza, alikuwa anatoa michango yake bila kukosa. Anasema kwamba mwaka huu mwishoni mwa Januari nilipoenda kutembelea kijiji chake, mwalimu sa akasema kwa mwaka huu mimi nitaondoka. Nikasema kwamba je, unaenda safarini? Akasema hapana, nitaondoka kutoka dunia hii, kwani mwaka huu mimi nina furaha kubwa. Mbashiri anasema kwamba kisha ye akasema kwamba mimi nimefanya kazi katika maisha yangu yote kwa ajili ya Allah, na sasa alikuwa na yakini kubwa juu ya Allah, juu ya zati yake. Akasema kwamba naenda kwa Allah ili nipokee mshahara wangu. Na wiki moja kabla ya kifo chake akawaambia watu wa familia yake kwamba sasa nina mkataba na Allah kwa wiki moja tu, wiki moja imebaki, Ijumaa ijayo baada ya wiki moja. Anasema kwamba asubuhi aliamka kama kawaida na akafanya wuzuu kwa ajili ya tahajjud, na alipokuwa amemaliza tu wuzuu wake, wakati ule ule akatangulia mbele ya haki. Hazur anasema kwamba watu wa namna hiyo wenye ikhlasi katika maeneo ya mbali wapo, ambao Mwenyezi Mungu amemjalia Masihi Maud sallam, ambao wanasambaza ujumbe wa Islam duniani. Mwenyezi Mungu aendelee kuijalia jamaat watu wa aina yake ambao wawe watumishi wa jamaati. Ameacha nyuma vijana 5 na mabinti 6. Kwa fadhili ya Allah wote ni wanajamaati imara. Mwenyezi Mungu awajalie uimara na awajalie waweze kufuata nyayo za baba yake. Baada ya swala ya Ijumaa nitaswalisha sala ya jeneza yao ya ghaibu.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.